Guarana ni chesa. Cheki. Ini energy drink. Obvious. In swali ya majibu. Ini 6% in 5.5, bro. Mini penzi tano. 5. God damn. Not me. Kibe, I hope. Utaona hii. Utaona hii. I'm high. Unajua the first time nishai kunywa Kingfisher. Lakini nikiwaambia mtaika kwa nini? Sema. Mtu achomangi half half. Choma yote. Lakini hautushtui. Hii ilikuwa actually my first ever alcohol. Did you remove your panty? Almost. Oh, you almost did. Unamlete hizi tu tano. Five. Aizi mwaza tano. When were Islands? Hey, mimi ni Waisla. Kama ni Mgaza. Mimi ni wa Kayambotole. Kama ni Mgaza tameza tano. Hai. Kingfisher kwangu always tastes like rotten fruits, like rotten grapes, rotten. What? Yeah. Ah, mashallah. Ipika kunywa juice. Ni shonde, in short. Shonde. This is like paradiso. Tuko Italy. Bedei, tuko ndani na pop hivi. Tuko hapo na yeye, tuna inakuwa rada. Uko bie? Manze. Inakuwa sisi tuko saa. Most clubs by the way are stocking Kingfisher. Nendanga nauliza, mko na Kingfisher? Inakuwa ni tuko na snap. Hey. Hivyo tu hivyo. Refreshing. Bro, I ain't taking this shit. Good hangover remedy, wallahi. Yo ni wa- So, hii natuanga suruali? Kifanya tuwa tuwezi sema ni kwa juice kama chungwa. Can you spend any the bubbliness? Like, Guarana. All day long. Every day. All day long. Inanifanya nasikia ni kama nakunywa kitu poa. Nilewe. Nastalewa hivo. How now? So, heri nikunywe hii tamu. Soft. Nilewe mara moja. Sini panty remove. Oh, na kuja emi yako ni gani? Si emi yako ni kutoa. Sinatoa. Nah, bravo. What remove my panty with anything else. Not down, Kingfisher. What if we don't wear? Atuna panty. Yeah, exactly. Like, what